Naam, karibu kwenye makala mengine hapa. Unajua kwamba county ya Baringo imekuwa na utovu wa nidhamu. Hali ya usalama si nzuri kule. Wanakijiji wanaibiwa, watu wanagongwa, mifugo inaibiwa. Kwa hivyo nilitafuta mkazi mmoja kule wa county ya Baringo kwamba atakuelezea kinaga ubaga nini kinaendelea kule. Karibu sana bwana Chris. Asante sana Vendras. Wewe ni mkazi mmoja katika county ya Baringo, lakini unajua hali si nzuri kule kabisa. Bisa hali ya kuwa nzuri kwa muda mrefu tu. Lakini wanasema kimelipuka sasa kwa mara nyingine tena. Na imekuwa mazoea. Na wewe umeishi kule tangu uanze kule, umelelewa kule, mazoea kule. Hii hali hapo nyuma kulikuwa na mambo kama haya. Unajua ukweli ambao ukweli ambao watu wengi hawataki kusema. Ni kwamba kwa miaka yote ambayo huku nyuma ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika. Kinafanyika kwa viwango vya chini, unakuta kwamba kuna uvamizi umefanyika. Yeah. Watu wawili wamepoteza maisha. Ndio. Panatulia kwa muda kidogo. Ndio. Yeah. Kisha watu wanafanya nini? Wananyamaza na hadithi hizo zinasahaulika. Yeah. Hadithi hizo zikisahaulika, maisha yanarudia tena kwa maisha ya kawaida. Yeah. Baada ya muda wa miezi kadhaa tena kitu kingine kama hicho kinafanyika. Watu wa jamii hii sasa wanaivamia jamii ile nyingine, hasa ni watu tawaita jamii ya Watuge. Wanavamia ile wale watu wa Pokot. Kisha wananyang'anya vitu vyao. Kisha kitu kama hicho inakuwa ni kitu ambacho kinaendelea. Kinaambia rudia. Story repeat itself. Kabisa. Yeah. Na kwamba ni hizi bunduki kwamba zinatoka wapi? Unajua kwamba wana unajua kuna vitu zingine ambavyo ukiwa kwenye sehemu kama hizi hauwezi kuvisema kwa sababu hauna uhakika na hauna ushahidi. Na unaweza kusema kwamba unajua mahali zinatoka, lakini viombo vyote usalama. Na ilhali haujui kwa sababu ya usalama wako. Utafuta kesho ulize kutoa. Ulisema hizi vitu ziko wapi? Peleke. Lakini kitu ninachojua mimi ni kwamba watu eneo hilo wanamiliki silaha hizi kwa sababu kwa njia haramu zipo kweli zipo, kwa sababu kwani nini ambazo zinaua watu ni bunduki ambazo zimedhihirika. Na wezi hao wanakuja wakitaka ng'ombe, wakitaka mifugo, wengine wakilalamikia mambo ya mipaka, watoto wadogo wanaweza kunajisiwa. Ni vitu ambavyo hatutaki kuviona na tutamani kuvisikia, lakini ndivyo hali ilivyo. Kitu mnikatiza kidogo, na police station au police post ziko karibu ama ni kwa mbali mbali? Unajua vitu hivi wakati ambavyo hufanyika, hauwezi sema kwamba, ni maana nimesema havifanyiki kila siku. Kitafanyika leo, kisha watu watulie, pia polisi hutulia. Kisha baada ya muda mfupi panalipuka tena. Wakikwenda kutafuta watu wenyewe tena wametulia. Kitu kama wizi hufanyika nyakati za usiku sana, na unakuta kwamba sio wizi hata, ni unyakuzi wa kimabavu. Sio kwamba mtu anakuja anaiba ukiwa hauoni. Ni bunduki kichwani pako na anakwambia wacha niende na mizigo ama ule risasi, na kwa binadamu wa kawaida utawaacha ng'ombe wanyama waende na mifugo waende kwa sababu. Na ni mali kuona kwamba watu wanafanya kazi kiguna njia kama ni mkulima. Ni kwa sababu angalia mazingira ya kule sehemu kama ile Baringo. Kule Mochongoi. Kule wanaita Central Baringo. Kule chini kabisa. Juu ambayo viwango vya juu ambayo viko kule. Joto ambayo viko. Nenda sana wake kwamba nikikupeleka ukwende ukaishi kule. Wiki moja utarudi kwenu ukisema huko siendi tena. Mtu ametafuta vitu hivi kwa miaka mingi sana, na ukikuta kama mtu ananyang'anywa, kuna hisia ya kufa moyo ambayo huja nayo. Ndio maana unakuta nikiibiwa leo, kesho nitakuja kurudi kuvamia kwa sababu sina moyo wa kutafuta tena. Njia rahisi itakuwa ni mimi pia niende niibe ili nirudishe niliyopata kwa jasho yangu. Na kwamba mtu ametengeneza mali kwa zaidi ya miaka 10, lakini anaenda kwa sekunde 2. 10 hata sio 10, hata 20 na. Kwa hivyo unakuta mzee wa miaka 55, labda alioa akiwa na umri wa miaka 19. 19 ndio miaka 55, na takriban miaka 39. Na vitu kama hivyo vinakuvunja moyo sana. Kwa sababu wakazi wa eneo hilo hawana amani. Angalia watoto wakienda kusoma shuleni. Nauliza mentors tu, fursa ya kusoma watoto wa wapi? Mawazo yake atakuwa akifikiria na masomo ama uvamizi. Psychological torture. Ajua mwanafunzi kwamba amevamia usiku. Tena kwamba unasubiri tena aende darasani akakae ndani. Unajua kwamba na usiku kwamba aliweza kuvamia, unajua hata viwango vya elimu, viwango vya kufikiria kwenye akili kwamba vinashuka chini, na unahitaji ushauri kabisa. Atakuwa na ule usumbufu wa kimawazo, na utakuta kwamba hawezi kufanya vitu kwenye ubora wake. Atafanya tu kwa uwezo anaweza. Na anachukua fursa hii tu kuwatakia kila la heri watu wa eneo hilo, kwa sababu wanasema wakati mwingine hisia za nyumbani, tunazo familia kule, watu wa jamii. Na wakati mwingine simu hizo zinapopigwa usikie kwamba mtu fulani unaambiwa
kilomita ama mita 300 kutoka mahali tunapokaa. Pamekuwa na uvamizi, panini mambo yamepaka. Hisia huwa wakati mwingine zinatupanda, lakini kama binadamu tu tutajikaza kuyamulia. Natumai Freddy Matiang'i amesikia hii na idara ya polisi, idara ya jeshi kwamba uweze kufika kule. Naje kwamba una ujumbe upo katika serikali, ujumbe katika vyombo vya serikali. Serikali kitu ninachoweza kuambia ni kwamba wafanye jitihada, waache kutumia nguvu tu kwa ndio mbinu ambayo itasuluhisha jambo hili la mgogoro. Pana mgogoro wa kimipaka. Hapana siku kifua itasongesha mpaka. Ndio. Mipaka ni kitu ambacho watu wanapaswa kupelekewa ramani, waelezewe, wafunzwe taratibu, waambiwe hii ndio mpaka wa eneo hili. Ndiyo. Na sababu ni hii na hii na hii. Kila mtu aambiwe sehemu hii ni mpaka, ama serikali basi ichukue sehemu hii ambayo wanalalamikia watu hawa kwamba ni mpaka yao. Na wafanyie vitu vya msingi, kwa mfano waweke kambi za kipolisi pale. Hapana mtu ama zile zinaitwa recruitment places ama zile training sorts kama hizo za kiganjo. Ndiyo. Ziwekwe kule ili watu waache kuwa na hizo hisia kwamba shamba hiyo ni yetu. Wale watu wengine wanaitumia. Iwe mali ya serikali ama shule zijengwe, vitu ambavyo ni vya kiserikali. Najie kiprop, nukiangalia miundo misingi barabara ziko zi, hali ya Baringo iko vipi? Viongozi wamelala kwenye kazi ama wamekula fedha? Mambo ya Baringo ni magumu sana Vendras. Wakati mwingine unajikuta tu kwamba unatamani ungekuwa wewe kwenye nafasi kama hizo uwasaidie watu, kwa sababu maisha ya Baringo ni magumu. Sio siri kwamba ninasema kwamba nitaficha. Watu wanaoishi kule wanajua ninachokisema, kwa sababu maisha yana viwango vya ugumu wake ambao sio wepesi. Unaangalia viongozi wa eneo hilo. Wakati mwingi wanashughulikia tu mambo ya usalama, kwa hivyo hawana nafasi nzuri ya kuwafanyia watu kazi. Hawana wakati mzuri wa kuinua zile miundo msingi ya eneo hiyo, eneo hilo ili viweze kuwa bora kusaidia watu wa eneo hilo. Leo nimekwisha, nimekuwa maneno watu ya mentor, kwa sababu ni uzuni kabisa, kwa sababu uweze kunipa yani mtadha kamili vile hali ilivyo katika eneo la Baringo. Lakini mimi nairai serikali Uhuru Kenyatta, bwana wa Baringo, muweze kuketi chini, kwamba sio swala la kurudia tu hivi. Kuna wanajeshi waende kule, ama wanasema wale watengeneze uhusiano bora na, si ndio? Kabisa. Ndivyo. Nimeshukuru sana kipropu kwa siku ya leo, kwamba kuweza kutupa taarifa hizi, na kwamba wana serikali ikiona makala haya basi itaweza kuyafuata. Hatuna kwa mengi, nitayafunga tu makala haya. Jina langu ni Vendras Mungala, na kumbuka kufika kwenye channel yangu pale YouTube MC Vendi, na subscribe na kushare. Bye bye.